Chief General Commander. Unaendeleaje? Niko poa, umetulia sana bana kama maji ya mtungi. Sasa shida ni nini? Commander hadi leo jiko mpole. Anyway, unajua tuko na president mpya? Hapana. Itakuwaje? Wewe unapotoshwa na mapepo tu. Kwani uko nyuma kiaje? Sikujua vile kulichaguano. I thought ulikuwa umesema una support Wajakoya. I don't support anybody and if I support I can't show. Sasa kuna kazi nataka nikupe. Whatever you want. Nataka uombe president wetu na deputy president wake Rigathi. No. Hiyo wewe ngoa. Tafuta mtu mwingine umwambie. Kwa nini huwezi fanya? Nina watu wengi sana wananiita inchi za inchi. Hata nilienda huko nikataka kununua kiwanja huko. Sijui kitu gani kilikataa. Lakini si unajua charity begins at home. Mimi siigi kwa politics. Ulisikia nikisupport nani? Ulisikia nikipinga nani? I don't talk about politics. But this is politics, unaombea tu politician. Ushindwe. Ni sawa, we kata, lakini unujue, mimi ndo nachagua ma cabinet secretaries kwa serikali mpya. Masiyes. Si uniweke hapo. Okay. Kama utakubali ufanye ile kazi nimekupea. It's okay, ni sawa. Na sasa unalipisha ngaje kuombea watu? 3,000, 2,000. Ai. Si 500? Mjinga wewe. Oh my god. Ni sawa nimekubali. Na hiyo pesa unatumiwa aje? Mko na simu ya 0722410381. Kwa hiyo package ya maombi kuna vitu kadhaa nataka uombe sasa. Okay. Ya kwanza, nataka uombe fundi wa Rigathi. Builder. History, hapa ni kasi ya bure. Ya pili, uombe Rigathi aache kuchanganyikiwa. In the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. That I will diligently serve the people, discharge my duties, and perform my functions in the said office. May I request that we take it again, please? To the best of my judgment. I'm sorry, let's take it again. Let's take it again. Aya, twende kazi. Kazi kwako sasa.